umwambia. Anasema anamjua kivipi? Anamjua namna gani? Nataka siku ya leo wewe tukianza masomo ya siku ya leo ukaweze kujiuliza, mimi najua Mungu wako. Maana usipojua Mungu wako itakuwa ngumu kumtegemea. Itakuwa ngumu kutegemea huyu Mungu maana humjui. Kwa hiyo cha maana ni kujua Mungu wako. Mimi nijue Mungu wangu. Maana kama sinajua Mungu wangu nitaanza kutapatapa. Nitaanza kupotea. Mwalimu wa Bible study leo amefunza. Anasema kutapatapa katika wokovu. Maana haujui kile hujui mwelekeo wako. Maana kama hujui njia, kuna kusimama kwingi kwa junction. Unaenda unasimama, unajiuliza kama niliambiwa ni left ama ni left. Maana kuna left mara mbili. Kuna left na left tena. Unakuta njia mbili hiyo unasimama, unasema tusiende. Tuache tusimame hapa kwanza, tujiulize ni left gani. Mwingine anakwambia hapana, hakusema left, alisema right. Kwa hiyo unafika mahali kwa kutapatapa. Haujajua mwelekeo. Sababu gani? Maana haujui Mungu wako. Na kama haujui Mungu wako, wale hawajui Mungu wao, wanamtegemea kidogo sana. Wanamtegemea kidogo tu sana, maana hawamjui. Na kama unategemea Mungu kidogo sana, unapata kidogo sana kutoka kwake. Bwana apewe sifa. Ili ukapate mengi kutoka kwa Mungu, ni lazima ukamtegemee kwa mengi. Umtegemee kwa upana. Bwana apewe sifa. Nataka siku ya leo tukaweze kujifunza tu kumtegemea Mungu ili akaweze kutenda makuu. Tusimwekee mpaka unasikia kama wataka watu wakuingia mapema, utafuta watu wengine, lakini usiambia ngo atafanya tushelewe. Yaani kwa masaa tusitegemee mtu fulani. Tunaona? Kwa hiyo kama unataka Mungu akutendee na atende mengi, unampatia fully. Mambo yote unapatia fully. Chochote unapatia fully. Kuna mtu mmoja katika Biblia aliitwa John the Baptist. John Mbatizaji. John yule alikuwa anabatiza Yesu. Maandiko inasema purposely ama John alizaliwa kwa ajili ya kutengeneza njia ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na akanena mengi. Tunajua historia ya John the Baptist. Yale alikuwa ananena akiwa katika wilderness, akiwa kule nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Na John mwenyewe alikuwa anavaa ngozi ya ngamia, na chakula chake zilikuwa na asali na nini nyingine na zige za kule. Huyo mtu wakati anaongea kuhusu Mwokozi, kuhusu Mesia, kuna sauti mara mbili. Kuna mtu kasikia akiongea usikie hashomole makelele hii. Niki maana ile sauti wanatoa ni ya furaha. Ulikodokile. Niki maana anaongea sauti ya kilio. Kwa hiyo John wakati alikuwa anaambia watu wakaweze kutubu dhambi, ilikuwa sauti ya kilio. Maana alijua wana wa Israeli wamepotea. Kwa hiyo alikuwa analilia nyikani, hakuweza kupata time kwa nyumba yake. Bwana apewe sifa. Maana alizaliwa kwa kutengeneza njia ya wokovu. Bwana apewe sifa. Anasema nini? Wakati alikuwa anabatiza watu, anasema yule anakuja nyuma yangu ana nguvu zaidi yangu, hata siwezi kufungua kamba ya viatu vyake. Yeye ni mtu mkubwa kiasi ya kwamba siwezi karibia kufungua viatu. Kwa hiyo alinena mengi kuhusu Yesu. Alijua Yesu sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Lakini ilifika siku moja John wakati alimkanya Herode kuchukua bibi ya ndugu yake bibi, akashikwa akaenda gerezani, akakaa pale. Baada ya siku kadhaa alianza kutapatapa, na yeye ndio aliongea kuhusu Yesu.
Wanafunzi wawili akawaambia, kujeni, mambo yatakuwa ngumu, kujeni hapa watoto wangu. Akawaita wanafunzi wake. Sasa wanawaita akiwa wapi? Akiwa gerezani, akiwa amefungwa na hajui kile kitatokea. Baada mtu anafika mahali anashindwa ni nini kitafuata. Kuna mzee mmoja alikuwa mgonjwa, na alipongojeka alikuwa na vijana wake, na ni vijana kama wale wangu wameketi pale nyuma. Hawakuweza kufanya kazi nzuri, ni vijana wataki kuchoka. Hata sio vijana peke yao, hata kuna watu wazima hawataki kuchoka. Sasa yule baba vijana wake watatu akawaita, akawaambia, vijana yangu amezeeka sasa kiasi ya kwamba ana nguvu. Akawaambia, mbona na shamba yangu hii? Au alikuwa na shamba kubwa. Bwana apewe sifa. Sema shamba kubwa. Alikuwa na shamba kubwa. Akaambia, vijana yangu, akina Moses, akina Chris na akina Bless, mnaona hii shamba hii kuna mahali nimeweka dhahabu, lakini ni wapi? Na shida ni wapi? Maana siwezi kaona. Maana amezeka kiasi ya kwamba haoni. Na akataka vijana wake wafaidike, akina Dani pale. Akawaambia, hii shamba yangu hii kuna mahali kuna dhahabu, lakini vijana wangu sikumbuki ni wapi kusema ukweli. Mimi ningewaomba tu kuchimba kutoka hapa kwa kuingia kwa shamba. Mkipiga pale chini mtapata ile dhahabu. Na vijana hawakuwa wanataka kazi. Sasa wamepewa kazi ya kushimba shamba, na walikataa kufanya hiyo kazi. Mzee amefika mahali aweze akajua mahali ameweka dhahabu, na anataka vijana wake wafaidike. Sasa amewanenea kwa lugha ya maneno ya mwisho, vijana yangu, kuna mahali nimeweka dhahabu na mimi sikumbuki wapi. Na waomba tu mchukue majembe, mshinde kutoka hapa, na mkifika kule mwisho mtapata ile dhahabu. Bwana apewe sifa. Naye John alifika mahali kama pale, ajui ni gani itamtokea, na akawaita wanafunzi wake wawili, akawaambia wanafunzi wangu, nataka mkaende mkajulie kutoka kwa yule mtu nilibatiza juzi, mkajue kama ni yeye Mwokozi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Yeye amenena makuu, anasema huyu ndio Mesia, aondoaye dhambi za wanadamu. Yeye anaondoa dhambi zote. Lakini amefika mahali anaambia wanafunzi wake, endeni mkajue kama huyu ndio Mesia. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. John the Baptist amefika mahali vile mambo yamekuwa ngumu, maana hakuamini kama anaweza kuwa ndani ya Kristo na haya mambo yampate ya kufungiwa ndani bila ile ya kuambiwa kuna bora. Hakukuwa na bora. Kwa hiyo aliona maisha yake sasa imekuwa mahali aweze kujua ni wapi. Amechukua hatua ya kunena na wanafunzi wake, nenda mkajue kama huyo kweli ndio Mwokozi. Bwana apewe sifa. Wewe umeshafika mahali kama pale? Umefika mahali kama pale? Unamwamini Yesu, kuna mambo umekuwa ukiomba, lakini nafika mahali nasema, ya kwani Yesu kunaendana na namna gani? Na maana hiyo hapo ndio naomba hii. Yaani ile naomba ingine inatokea. Kwani kunaendana na namna gani? John alifika pale. Baada ya kubatiza Yesu na akamwita mwana wa Mungu, aondoaye dhambi za wanadamu, sasa amefika mahali ameshindwa kujua kama huyu ndio Mwokozi. Bwana akashindwa kujua. Ilikuwa ni shida gani? Bwana anashindwa kujua. Bwana sasa tunashindwa kumtegemea Bwana. Tunashindwa kujua, tunashindwa kumtegemea fully. Kwa nini? John alifika pale, akaambia wanafunzi wake, nataka tusome pamoja.
Mama Niki, nataka unisomee please. Mama, uweze kujia maiki. Haya, nataka tusome pamoja katika kitabu ya Luka mstari wa chapter 7 mstari wa 18. Mahali John amefika akasema sasa vile mambo yamekuwa magumu, sasa amekuwa 50. Tani wanamuona huyo muona huyo. Uwe ni masiwa kweli. Wana huyo kweli. Neka kweli huyo. Hapo katika fix akaona atume vijana wake waende wakajue kama huyu ndio Yesu. Luka 7:19 inasema namna gani? Some katika kitabu cha Luka 7 mstari wa 19. Na kuwatuma kwa Bwana ili kumuuliza, wewe ndiye yule aliyekuwa aje au tungoje mwingine? Haleluya. Wale watu walipofika kwa Yesu wakamwambia, Yohana Mbatizaji ametutuma kukuulize, wewe ndiye yule aliyekuwa aje au tungoje mwingine? Mama Niki, nataka usome na Kikuyu ili tuweze kuelewa vizuri. Soma na Kikuyu. Tusome na Kikuyu. Akimatoma kuri Mwathani makamuria atĩrĩ, we nĩwe ũrĩa werirwo nĩagoka kana tweterere mũndũ ũngĩ? Na arutwo acio makinya kũrĩ Jesũ makĩmwĩra atĩrĩ, Johana Mũbatithania agũtũma kũrĩ we tũkũũrie atĩrĩ, we nĩwe ũrĩa weritwo nĩagoka kana tweterere mũndũ ũngĩ? Yes. Umefika hapo. John akatuma wanafunzi wake waende wamuulizie kutoka kwa Yesu. Baada ya kuongea ukuu wa Yesu, akasema ndio Mesia, akampatiza, akasema yule anakuja baada yangu ako na nguvu kuliko mimi, na hata sina nguvu ya kufungua kamba ya viatu vyake. Sasa amefika mahali ameshindwa kujua sasa. Amefika kwa fix, ameshindwa kujua. Sasa amechukua wanafunzi wake waende tena kwa yule mtu yale alinena, akasema ndiye Mesia. Sasa aende akauliziwe sasa. Sasa yeye amesahau. Yeye amekosa kuelewa. Amefika katika fix. Bwana apewe sifa. Wewe uliza jirani yako, umefika mahali kama hapo? Hebu uliza tu, umefika mahali kama hapo? Unajiuliza ati kweli kuna Mungu?